security ya wanafunzi wetu imedidimia kidogo. Kwa sababu tunasikia Nyeri huko watoto wanachomeka kwa dormitory. Moto inawaka kwa dormitory inachoma watoto. Leo tumepoteza, tukiamkia asubuhi tumepoteza 17 students za wanyeri. Few years ago tulipoteza watu wa Changuli. Tulipoteza wengine kupitia tu moto na dormitory. Wengine wa kutoka Kakamega. Kwa hivyo mimi nasema kama mbunge wa Machakos na propose tukue na task force ambayo itaenda kwa mashule zote iangalie security ya wanafunzi wetu, especially in the dormitories. Dormitories zetu ziwekwe dirisha ambayo mwanafunzi anaweza ruka in case of fire atoroke. Iwekwe milango mingi kwa sababu wanafunzi wengi wanapoteza maisha wakikimbilia usalama na kunakuwa na stampede kwa milango. Na naomba serikali iende round ama propose a task force ya kwenda round all schools in Kenya ikiangalia wanafunzi wanalala wapi kwa dormitory na usalama wao ni gani, na in case of fire ama any other accident escape routes ni gani, ili tusipoteze watoto kwa njia moja. Tulipoteza watoto wa Changuli kwa hiyo njia ya moto inaingia inawashwa dormitory na watoto wote badala wakimbie wa usalama wanachomeka hapo ndani. Madirisha yote ikue inaweza torokea watoto, milango ikue inaweza torokea watoto easily, na madirisha ikue imeteremshwa chini such that mtoto anaweza kanyaga na akimbie. Pia watoto wetu wakiwa mashule, hakuna haja ya kuanzisha moto shule. Unachoma mwanafunzi mwenzako, unachoma mali ya wazazi. Hapo hakuna haja yoyote ya kuanza kuchoma shule. Kama kuna grievances zozote ambazo mko nazo, mkweni na confident ya mwalimu mmoja ama wawili ambao mnaweza mwambia hapa kuna shida, mwalimu tutatua namna gani. Na hata wewe kwa unaweza jichomoa wewe useme vile wanafunzi wale wengine wamepanga. Kwa sababu sasa nani amefaidika kupoteza mwenzake akiwa darasani, akiwa shule? Hiyo ni kitu mbaya sana kwa watoto. Kwa hivyo watoto nawahimiza mwache hiyo maneno ya strikes ya kuanza kuchoma mali yenu na mali ya wazazi na kuchoma wanafunzi wenzenu. Hiyo ni kitu mbaya sana. Tunaikashifu kabisa na si kitu ambayo inapendeza wazazi, watu na hata ipendezi Mungu.